Nafanya kazi ya bodaboda katika eneo la Kisii. Mambo na kuongeza fuel, tunataka iongezeke zaidi, ndio watu wote tukae level moja. Wenye walipiga azimio na UDA, level moja. Napongeza. Serikali, nyinyi mulitu promise tukiwapigia kura maisha itakuwa rahisi. Sasa hivi tunateseka hata kushinda vile tulikuwa tunateseka. Unakumbuka ukisema hivi? Mafuta ndio hiyo imepanda bei. Si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta wanaanza mambo ya fitina ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremuke chini. Huyu ni wewe ndio ulikuwa unaongea hivi ama si wewe? Sio mimi. Hey! Ni wewe my friend. Na hata siku tu mbili pekee hazikuisha na mafuta ikapanda. Acha kulalamika. I think my brain just committed suicide. Hata mwizi tu raia sasa hawezi mchoma na petroli juu ya bei. Yeah! Wanamwambia mize dawa ya panya. Sasa kulalamika turua. Kulalamika aje na wewe ndio ulisema utapunguza bei ya mafuta? Hata mimi naona nilifanya makosa. Sasa mlikuwa mnatudanganya tuwapigie kura ama ni nini? Relax. Kuna kitu kibaya kama siasa ya udanganyifu. Saa hii bado hatuwezi afford kitu yoyote kwa hii serikali. You cannot afford a packet of unga. Go ask your grandfather. Leo asubuhi nimetoka na 90 bob kwenda kununua unga ya ugali venye mlitupromise. Alafu ilibidi ninunue KDF ili nikunywe nayo na chai. Mambo ndio hiyo. Pia hiyo pesa ulibeba kwa nini? Si ni nyinyi ndio mlisema bei ya unga mtashukisha hadi 90 shillings. A packet to funga is 250 shillings. Kwani nilifaa kubeba pesa ngapi? 300. Si ni nyinyi ndio mlisema mtapunguza hadi 90 shillings. Acheni ukuzi. Kwani mnafikiria 2027 ni mbaya? Acha kututisha. Sisi hapana watu wa kutishwa. Wewe ngoja uone kitu tutakufanyia. Hata utanifanya nini? Tutaamua sasa kufuga nyoka. Wewe sasa unaanza kunithreaten mimi. Utakula hasira. Unyewe acha atuonyeshe hapa venye yako na hasira. 2027 si mbali. Pole. Just hold on. Just hold on. Relax. Okay. Sasa hatuwezi pigie mtu mwingine kura saa hii. Tufanye nini? Let us give our new president a chance. And I beg you to be patient with him. Mbona basi hamjapunguza bei ya unga na mafuta venye mlipromise? We have come to the treasury and the coffers are empty. Takataka hiyo na ujira. Tunashukuru mmepunguza bei ya mbolea, lakini hakuna mtu ananunua mbolea sasa hii cause msimu wa kupanda ulipita. Relax. Sasa tutaishi hivi ama mko na mpango gani? We have to start from scratch. We ask for people of Kenya to be patient and give us a chance to try to get things working. Nimewapea mwezi mmoja na nitarudi hapa nione kama mtakuwa mmefanya kitu. Sawa.